Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint, na leo katika video hii nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kuzigroup object zako na kuweza kukurahisishia wewe katika utengenezaji wako wa presentation tofauti tofauti katika application hii ya PowerPoint. So moja kwa moja kwa sasa hivi nipo na object zangu kadhaa, nipo na text box, nipo na arrow, nipo na picha hapa. Lakini ukiangalia hizi object hazipo grouped. I mean kila moja inajitegemea. Kwa mfano text box hii inaondoka na arrow yake, na hii arrow inaondoka nayo ni kwa sababu tu tumeweza kuiattach katika hii text box. Lakini vile vile hata hii inakuwa ukidrag kama hivi inaondoka na arrow yake, na vile vile hata katika text box hii. Kwa hiyo kila moja hapa imekuwa inajitegemea na hazipo katika group. Sasa inatokea muda mwingine unahitaji kuzigroup na kuzifanya, kwa sababu hizi zote ni text box ambazo zina display size sawa na kila kitu sawa, rangi na style. Kwa unahitaji kuzigroup na kuziweka katika group moja, hata ukihitaji kuzimove basi ziweze kuondoka kwa pamoja. So kuweza kufanya hivyo ni rahisi sana. Just hakikisha umeselect object zako zote ambazo unahitaji kuzigroup katika group moja. Kwa kama hivi ambavyo unaona hapa, nimeselect object zangu zote za text box na zote zipo selected. Baada ya hapo tunakuja pale pale katika tabu yetu ya format. Tutakapo click katika tabu ya format, tutakuja katika sehemu ambayo imeandikwa arrange huku chini, kipengele hichi, ambapo katika hii sehemu ya group ukiklik katika hii triangle iliyoelekea chini itafunguka options nyingine, kwa utakuwa na uwezo wa kuona hapa group, regroup, ungroup. So sisi tunaenda kugroup hizi object zetu ambazo tumeziselect hapa, ambazo ni hizi text box zote. Kuna group hapa na tayari kama unavyoona zote zimekuwemo ndani ya group moja, na hapa nina uwezo wa kudrag kama hivi, na zote nina uwezo wa kuondoka nazo. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kugroup, na hii pia itakusaidia hata katika kustyle. Mfano kama hizi zote zina style sawa, ukiangalia border zao ziko sawa, rangi ziko sawa, kwa una uwezo wa kubadilisha kwa kuweza kuselect tu. Mfano tayari nimeselect object zote kwa sababu ni group moja, ukaja tu katika style zako ama format yako ka click, mfano ukabadilisha color na zote zika change kwa pamoja. Kwa hiyo itakurahisishia wewe, instead ya kwenda katika object moja moja inaweza ikakuchukua muda, lakini ukizigroup basi unaweza kustyle kwa pamoja. Sometimes unakutana na slide ambayo ina mfano arrow hizi zisizopungua 20 au 30. Sasa ukisema uanze kudeal na arrow moja moja na kuwa shida kidogo, lakini ukizigroup inakusaidia wewe katika ufanyaji wako wa kazi. So mfano tunahitaji na kugroup hizi arrow, tunapo drag arrow hivi basi siweze kuwa katika group moja. Kwa kuweza kufanya hivyo kwa hapa, wacha tutumie control key katika keyboard yetu. Ta click control key, ta select arrow moja moja na zote zitakuwa selected. Kwa hiyo kuna njia nyingine ambayo ya kugroup hizi object zetu bila kuja katika tab ya format. Hapa tu uta right click katika miongoni mwa hizo object ambazo umeziselect. So uta right click hapa na zitakuja options kama hizi, context menu, ambayo hapa utakuja katika hii group, utakuja huku pembeni utakuta kuna group, uta click na kugroup, na tayari sasa hivi nimeweza kugroup, na kama unavyoona tayari arrow zetu zote zipo katika group moja kama hivi ambavyo unaona hapa katika slide yangu. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kugroup object zako. Kwa hiyo sasa hivi tupo na group tatu hapa. Tupo na hii ya text box yetu, tupo na hii ya arrow, tupo na picha yetu. Lakini vile vile una uwezo wa kuzigroup zote kwa pamoja ikawa kitu kimoja katika slide yako. Select object zako zote. Baada ya hapo una uwezo wa ku right click ukaja katika group, ukagroup hapa, ama una uwezo kuja katika tabu ya format na ukaja katika group na uka group hizo object ambazo umeziselect. Na kwa sasa nina uwezo wa kudrag zote zikawa na uwezo wa kuzihamisha kama hivi ambavyo unaona hapa. Na pia una uwezo wa ku ungroup kwa ku right click ukaja pale pale katika option ya group uka ungroup, na tayari zikajitenganisha, kila moja ikajitegemea. Lakini bado kuna zile ambazo tumezigroup mwanzoni. Kwa sasa tume ungroup ile zote kuwa group, lakini zile ambazo tuligroup mwanzoni kama text box bado zipo vile vile. Lakini una uwezo kuja katika format, kama zipo selected tayari, ukaja uka click katika group uka ungroup, na tayari zote zikawa zinajitegemea.
So unaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu utaangalia njia ipi ambayo rahisi kwako kupita na ukaweza kuitumia. Una select object zako, una right click, group, na zinakuwa grouped kama hivi. Na ukihitaji ku click pengine object fulani, kwa sababu ukiklik hapo kwa sasa zinakuwa zina select ile group nzima. Kama unahitaji specific object katika ile group, basi una uwezo wa kuclick tena katika hiyo object na ukawa na uwezo wa kufanya kazi katika object hiyo tu kama hivi ambavyo unaona hapa. So nadhani umeweza kujifunza namna gani ya ku group, ku ungroup object zetu katika application hii ya PowerPoint tunapoandaa presentation zetu. So endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe kama bado hujasubscribe, gonga alama kengele ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya ambazo ni muendelezo tu wa hichi ambacho tunajifunza, na share na wengine nao wapate kujifunza. Asante sana, tukutane katika video ambayo itafuata.